kuja kwa njia ya adabu na mkuje kwa njia ambayo inayofaa kiongozi ya kuja katika sherehe. Unavyojua vile walivyotufanyia huko Bomas of Kenya. Kule tukienda Mombasa hatuendi kuongea, tunaenda kule kusikiza maoni ya watu wa kule Mombao wa Pwani. Kwa hivyo ni vizuri tuwapatie watu wa Mombasa nafasi ili wasikike na hoja zao zisikike. Tunataka tuombe IG na Waziri Matiangi, hiyo mkutano waweke usalama sawa sawa. Maana yule mtu anataka kuharibu, hatuwezi kubali. We know they are coming in good faith. It's only they have realized that is where Kenya is headed. And they have realized that they are completely irrelevant. So we're telling them to shed off those lenses of myopia of 2022. 2022 will come, it will go. But beyond that, what kind of country will you live? That is what BBI is about.